Imani Mogosoro na mojo kururi wokinyi. Kemanyi Mogosoro. Antu bari bari kemanyi. Pwede kwa sikwanya kwa sikwanya kwa umeru mundo. Mundo tu. Mundo mwa sameta kama mundo. Mwa lenga kama kwa sine stetikete. Kanganyakuruo, kagandoru wao. Wana matuka aitri kwa umeru kai. Nagete mbiole mbiole ngaki ya ya mbiole. Makongole. Haya ntebi yangu ya ya mbiole. Gotu watadre kwa chae. Bia mono. Wana hende kwa rangu mundo. Kumwa lenga kama kwa teka nchuu swanyo mbaka nyue chae ke kombi. Ayo weta manye tu kwa teka mundo tu asameta kama wate. Mungu kutre chae ka higa. Kuse mwaka itange na mwaka suka. Kachi tanga abu mateka ya njuku jekola ya swago chame ka higa. Abantu banda kumbene aba ibi. Ayo kwa malenta tu gali tu keri mwaka mwaka tanga ya ya ngandino sikana nyore nilu nga tiganda ale. Kumbe wati kwa mundo ya ale putu kwa teka mwaka libi ntuma nya kunganya kuri rumu ya wane bintu waka enda. Yani abantu mwaka kuri kwa mwaka kubwela kinyake tu yu mtu tu asameta kama. Wene kasi ni nungu ntu mtu. Iko na mwa buraro. Yari puna aso buraro yika yani. Erege nti okuibira. Ubukuri swakuri. Ubukuri gasi. Oke nda nero. Wani andu mwaka kubwela kwa mwaka kubwela. Abantu mwaka mwaka kubwela kwa mwaka kubwela kwa mwaka kubwela kwa mwaka. Ya kuri yoro nga. Oye nyake teka hankore tiki ntinka buniki. Umuntu na alentri woli gana hiru buraro. Nama tebiringu mwano mtu liba kuko itu siku kabuo. Kumuntu mwaka kwa swanyo mbu mwaka kubwela kwa tibio mwaka kwa soko. Kwa ndere mtu kuchiaria. Kucha kubwela nga kake na nge kalibu ne kale. Nama kwa lenga kwa lebi ntinchile nga buni. Yani umuntu na konyiru umuntu na rusiti ya kumpa kwa mwuriri kibarua. Kimanyi. Kwa luo kinyo kini wa samba samba kwa mutabichi. Tumijiri wa masamba ni masamba ni mwalito. Kimanyi Mogosoro.